Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kule X kitambo tulikuwa tumeizoea Twitter, mambo ni ya moto kweli kweli. Francis Gaitho atatumaliza hapa. Anasema, after spending the better part of the year abducting and murdering university age students for protesting against his stupidity and mental impotence, genocidal baboon William Ruto had the audacity to send greetings to graduates at multimedia university. This idiot has no shame whatsoever. Hey, Francis. Francis, nimekuita mara ngapi? Yani Francis hataki mchezo bwana. Anyways, so nadhani multimedia watu walikuwa na graduate. And kwenye zile harakati, of course multimedia ni miongoni mwa shule ambazo pia zipo kwenye map. Na shule kama hizi hapa viongozi mara nyingi wanahudhuria, and sometimes hata marais au rais huwa anahudhuria. Lakini kwa sababu labda hakufika au kupata nafasi au labda vitu vingine vilikuwa vilitokea, labda nje ya uwezo wake hakufika, nadhani wakatuma mtu ambaye labda alitakiwa kusoma speech yake au kufikisha salamu au ujumbe wake kivyovyote vile. So mtu nimemsikiliza, ni sauti ya mwanamke aliposimama kwanza kusema Ruto amesalimia nani, si students, amewaambia hongera na nini. People are like Ruto must go. Kasema kweli hapa kuna zoezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka tufanye hapa, ukiachana na hii tweet ya Cornelius Kirono, William Ruto is being rejected everywhere. Multimedia university students have done the Lord's work today. The message is only one, Ruto must go. Nataka nikuonyeshe hiyo video yenyewe kwa sababu siku hizi watu wanataka proof sana, watu wanatakaga yani uonyeshe ni kitu kipi kinaendelea. So nataka uone hii video, ni video ya sekunde chache tu, wabeni ndo tuendelee. But before that, nataka wewe mgeni usubscribe jamani, jiunge na familia. Ni rahisi sana, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu, alafu hiyo si ndo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So do that, then everything will be okay. But in the meantime, hebu tuiangalie hii video hapa ndo tuendelee. Yani Ruto, watu wameamua kabisa kumkataa hizo sehemu zote, sio shule, sio hospitali, sio Saudi Arabia, sio wapi jamani. Hebu angalia ndio tuendelee bwana, watu wasije wakasema jamani Double J unazungumzia kitu ambacho tuoni. Dr. William Samoei Ruto, I'm sure you all know he loves you very much. Wrongo. Thank you. Because you are himself at heart. And we are doing our very best to ensure that. Thank you, Namco. I'm sure you are happy that is your way of expressing that. Ruto must go. Wow, watu wako serious. Hapo kwa Ruto must go, watu wako serious. Na Ruto anatakiwa kujua watu wako serious. Sijui kama anajua au wanaona kabisa tu watu wametumwa. Lakini Kimani Chungwa ndo wanasema, "Ah, walitumwa hawa." Sasa hapo wewe umeona kabisa inatoka natural tu. Yani wanasikia tu kabisa Ruto sio amewasalimia. Wachia hapo yani, sisi hatutaki. Hatutaki. Na facts zipo pale pale tu. Ruto ni mtu ambaye hataki kusikiliza. You know, sikiliza hawa watu. Angewasikiliza kipindi kile sio tulikuwa tunasema sio reject sio hizi ma finance bill. You know, mambo yangefika same mambo yamefika sasa hivi. Wewe ukaacha watu wakaingia street wengi tu wakafariki. Wengi wao walikuwa vijana wa vioo. Wengi walikuwa wazazi wa hawa watu. Wamejaribu kupambana lakini ndio hivyo. The only thing ambao wamepatana nayo ni mwili pale. Miili pale. Sasa hapo una expect vipi hawa watu kukupenda? Kwanza hata unawatumiaje salamu cha kwanza? Mimi hata nashangaga sometimes kusikiliza tu watu inaweza ikamgharimu kiasi gani William Samoei Ruto. It's not that expensive. Sidhani kama anataka kutumia la nyingi. As much as serikali ina namna
na njia ambayo wanatakiwa kufuata ili vitu vyao vya kwao vikae namna ambavyo wao wanataka. Lakini at the end of the day wanafanyia nani kazi? It's very simple. Na mimi hapa nimeshinda nikirudia. Ruto, sikiliza watu, fanya tu wanavyotaka. It's very simple. Sasa ukifanya unavyotaka na hawataki, wewe kwanza unatakiwa kuwa umejifunza, umelearn. Then usipolearn, then matokeo ni kama haya tu. Unaenda sehemu unataka kuongea, watu wanaona kabisa wewe hakuna kitu unawaambia. Kwa sababu unafanya kitu ambacho wao hawataki, na ni wao wamekuweka pale ili uwafanyie kazi. Sasa hapo uone kama vitu vime disconnect. So hizi nyimbo za Ruto Must Go bado zitaimbwa tu. Yaani Ruto kama anadhani ni mchezo, basi asubiri. Hizi nyimbo za Ruto Must Go, mimi kwanza hata comments ndo zinani zimenishangaza. So kuna mtu anaitwa hapa Nixon. Nixon amenifurahisha sana. Nixon anauliza hapa kwamba why would graduating students refuse to listen to the head of state speech? Anauliza swali. What insolence. Granted, our president is human and therefore bound to err like all of us. However, chants of Ruto Must Go are unfortunate. The graduating students have gone to school long enough to understand that next election are due in 2027. To endorse or reject Kenya Kwanza policies, these other chants of Must Go are just that useless. Hiyo ni comment ya mtu, eh? Stephen Mwangi hapo chini amesema, I think Ruto should do the honorable thing. Relinquish power when there is time as it appears. He is running out of time. Mwingine amesema, respect the president. Ebu nataka tuangalie hapo. Hivi hawa wanafunzi wameonekana mwisho siku wame disrespect the president. I think ndo kitu ambacho there are other people ambao are against kitu ambacho kimefanyika. You understand? But nadhani the next question ni why the disrespect? Kwa nini hiyo disrespect inatokea? It's very simple. You know, kiongozi kama haufanyi kitu ambacho kinaheshimika, don't expect hao watu wakuone kama mheshimiwa. It's very simple. Fanya kitu ambacho kinaheshimika, alafu hawa watu watakuheshimu. Lakini wewe unataka kuwafanyia vibaya eti kwa sababu wewe ni president hawafai kukufanyia vibaya. Oh, so wewe uwafanyie vibaya na wao wakikufanyia vibaya inakuwa ni kesi. It's very simple, haihitaji hata sijui science ama nini. But Ruto alikosea vijana. That's the truth. Na kama alikosea vijana, we all know that hata yeye hapo kwenye kuomba msamaha haonekani. Hapo kwa kukubali nilifanya makosa haonekani. So kama ulifanya makosa utaki kukubali, then uliowafanyia makosa pia wako hapa, then ugomvi utaendelea tu. Sidhani kama itaisha hiyo. Watu wataendelea kugombana, watu wataendelea kukuchukia, watu wataendelea kuimba hiyo Ruto Must Go, and there is nothing you'll do about that. Hizi stories za watu kusema ngojeni 2027. Si umesema Ruto Must Go haina muhimu, kuna mtu ametoa maoni yake hivyo. No problem, tunaheshimu maoni yako, lakini for me it's very very important. Yeah, ndo ajue kwamba anachokifanya sio kitu kizuri. And watu wanaona kwa sababu there is no need leo hii. And I'm telling you, there is no need leo hii mtu sio kufanya nini, alafu watu sio hawafai kuongea na sio mambo kama hayo. Ah, no. Hatuishi kwenye dunia hiyo. Watu siku hizi wame learn vitu vingi. Watu wamejifunza vitu vingi. Watu wanajua mambo mengi sana. Kwa hiyo huwezi ukaamka tu from nowhere. Wewe kazi yako ni kuexpect kufanyia au wewe kupata heshima, then huwezi ukaheshimu na watu wengine. It's something ambayo haiwezekani, mtazamaji wangu. So Ruto anatakiwa kujua hivyo. So mimi na support the kitu ambacho wamefanya hawa wanafunzi. Yeah, mimi I support that 100%. And kama kuna mtu anahisi sui nani amekosewa heshima, ambieni huyo aliyekosewa heshima na yeye pia heshimu na watu wengine. It's very simple. Mwingine anasema Kenyans like Gen Z's, they don't have any suggestion for us. Let them show us even one thing they've done for Kenyans. Silly Gen Z's. Yani mpaka unajua sasa wa Kenya ndo tunakuwa na shida. Hizo sasa ndo shida zetu.
mwingine anasema after graduating they are out looking for jobs from the same government. How silly are these graduates? Ah, okay. Mwingine anasema as much as I don't like Ruto and it's true I don't the way one Richard Gaido has reacted, it's not right. He must be a young man because this is the kind of language they are using everywhere. You don't insult a head of state. You don't use such language to address issues. Be respectful to him as an elder at least. Okay, mimi sina shida na kumheshimu William Samoei Ruto. Na sijasema yeyote ambaye labda anamkosea heshima anatakiwa kuendelea kumkosea heshima. But at some point angalieni bwana. Unajua kama mtoto wako, ndugu yako, mama au mzazi wako yeyote hajai kupigwa street pale au hajai kupigwa risasi pale street mkaenda mkamchukua city mortuary. Hauwezi ukajua uchungu wa kitu ambacho Ruto alifanyia Wakenya. Uwezi, I'm telling you. Hauwezi, yani ile feeling ambayo mzazi alikuwa nayo kuona mtoto wake pale city mortuary. Uwezi ukaelewa. Na haya yote yalichangiwa na William Samoei Ruto kukosa kusikiliza. So disrespect inaendana tu na disrespect. Heshima haiwezi ikaendana na madharau. Sio kama tuko kwenye nani moja, yani kwenye page moja. But heshima haiwezi ikaenda na madharau. Ukiwadharau watu watakukosea heshima. Ukiwafanyia vitu vizuri hapo ndo tutasema jamani, mbona unaongea vibaya wakati jamaa kafanya ABCD afu inatusaidia? Kwa nini? Kwa nini tuishi maisha hayo ya kukoseana heshima wakati jamaa naye anapambana? So when it comes to our university students, they've been through a lot. Kuna vitu vingi tu wanafunzi wamekuwa. Kama sio kuchelewesha health, sio wanafunzi, sio wazazi wamefanyiwa sio nini. Mara sio walimu wamegoma, mara sio hawataki kusikilizwa, mara vitu vimekuwa vingi. So at the end of the day ukiona mtu anaonyesha hizo feelings za kutoridhika na labda salamu za Ruto, it's not that sasa ni kichwa ngumu au hajasoma. Hasa kusoma na kusema wakati kitu ni kibaya au kusema kitu wakati kimetokea kibaya au vibaya zinaingiliana wapi? No, tuongee ukweli, zinaingiliana wapi? Akina babu wino hapa wamekuwa wakiongea vitu vingi vinatakiwa kufanyika. Wanafunzi wanatakiwa kupata A, B, C na D. But hawajai kuchukulia serious. So mimi nimeshangaa kuona watu wana, you know, they are like, simkosee heshima. No. Kukosewa heshima inadepend. Inadepend na wewe heshima ambayo unapeana. Uwezi ukapeana heshima, then ukapata madharau nyingi. No. Tufanyeni kitu ambacho kinatakikana. I think that's the only thing mimi naweza nikasema. So... nikimalizia, by the way, hongereni sana, congratulations kwa watu ambao wamegraduate. Mimi by the way I'm always against hawa watu ambao wanakujaga kusema oh unajua huku nje ni kubaya si nini. No, mtu kama alipata nafasi ya kusoma fresh tu aina noma itakuja kumsaidia siku nyingine, so lazima afanye tu hiyo profession na nini, but itamsaidia. It's a good thing, you know, kwenda shule. Kuna wengine I'm sure hawakupataga nafasi hizo za kwenda shule, lakini bado mimi sio ni shida yoyote kama mtu alienda shule. Okay, tuko sawa. Kama mtu hakupata nafasi ya kwenda shule, poa. Mtu kama alipata nafasi ya kwenda, poa. Lakini pia sisi nikawasahau wazazi ambao walilipia shule, walilipia karo, wanafunzi wenyewe ambao walifanya kazi kwa bidii, walimu ambao pia walichangia hawa watu kupata moja mbili tatu. A very big shout out popote pale mlipo. As much as sometimes mazingira yetu yanakuwa ndo hivyo, hawajali serikali na sometimes mnaumia, msikate tamaa, msikufe kwa sababu najua msikufe roho, kwa sababu najua mambo yatafunguka tu labda siku za usoni. Tutapata labda watu wengine ambao watatujali and everything will be okay. So maoni yako ni gani? Utaniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taifa nyingi na mpe kila wakati. Kwa wale ambao walikuwa naulizia mbona siasi anakuwa disrespected William Samoei Ruto, naweza ziona hizi videos namna ambavyo wanafunzi walikuwa wanapambana wakililia sehemu ambazo, you know, zinatakiwa kupelekwa vizuri au kuwekwa sawa, but serikali ni ile ile tu ya William Samoei Ruto. Kusikiliza inakuwa ni ngumu.
labda yeye afanye anavyotaka, lakini sio inavyotakikana. Natakiwa kuelewa hiyo disrespect inatoka wapi. It's not all about disrespect, but kwa nini, nini inaleta hiyo disrespect, ndio kitu muhimu. Kama mtu anaku disrespect tunaangaliaga sometimes pia inatoka wapi. Inaweza kawa wewe ndio shida, umeelewa? Oh, you are supposed to do the right thing. Fanya the right thing, I think mambo yatanyooka tu, mambo yatakuwa vizuri. Wachache tu ndio watakuchukia, kwa sababu at the end of the day pia when it comes to swala la kupendwa, ndugu yangu, sio kila mtu anaweza akakupenda, but ya Ruto ni worse. Ya Ruto hata mfano wa sio kila mtu atakupenda, hiyo siku hizi haifanyi kazi, kwa sababu almost everybody, unless tu wale ambao wanakaa nao, wanakula nao, ndo wanaweza kuona umuhimu wake au uzuri wake. But in the meantime, mimi ni sign out. Kwa wale ambao hawaja subscribe na wakumbusha tena, hakikisheni kwamba mna subscribe. Hiyo ndio itawapa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye. Ukuna kuenda ke murata waku. Kyo kundenda kumwetira akiria gwetwa bande wanjirwa tukethie. Thank you very much, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. High Excellency Pastor Dorcas, Senator Murango, Mheshimiwa Gasheri, members of the County Assembly, the fellow mourners, good afternoon. I want to insist and emphasize that I have addressed him as His Excellency. And the reason that I am doing it is because there was no justice that was done in the National Assembly and in the Senate. And we are going to make sure that that impeachment is quashed and set aside. Nani ni mwenda ali mwena uri aungi na rude mwena uyu dawiri ndoriri atiriri ai korwo yo ni egutwarwe benya ri akamuti eni onde gwanjiru gemwera ni yongoro magana goroga manake nanuga mena kiboto natumere atiriri andu aya matuonete otuku hawa watu walituona usiku, hawa watu hawatujui. Na ninataka kusema hivi, sisi ile kesi tumefanya pale kotini, mumeona tumesimama sana. Sisi tumesimama na Rick G. Mnataka tuendelee kusimama na Rick G? Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Ile si hii kesi ikifika pale mahakamani, Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court, yet the Chief Justice presided over the swearing in of that si mnajua sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua, na tusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini, haikutendeka. Na niwaambie, nikimalizia niwaambie mondo rasa kike kana baria kiriatia kana tegu ando itu kide motroni ndo asu bore tore kirwe mondo ne igagiro murigo ne igagiro maitho. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Rigiji aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no, maseneta wote wakapiga no. Kidhiki kuyoge tugaganga libite kwa mundu na murwa nyina na mundu na muthoniwe mundu sithete muthoni mwega arugamire na ithyo 207 na ruri ararugamire na ithyo ringi. Rigiji, enda utafute huyo jamaa, watafute jamaa akuje tuunda serikali hii serikali. Na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani apende asi. Oyo no nginya umeria nyau nyau. Na nikimalize na njoo tuko kanisa, nikisema Ruto mtasemaje? Ruto must
Ruto must. And we are not afraid, because this is our democratic right to speak when injustice is being perpetuated against Rigathi, against myself. If you find injustice being perpetuated against your neighbor, wewe chunga yako hata utakuwa utafanywa hivyo. Gaiwa moya muradime. Sosoro huru kehuru kwa gitathiraga nitukona na ringi. Gaiwa moya muradime. Amwandoreke mbaka yanyu makumi manyu mayore mwere muthiagire barabara gatagate mwaturwa mutikagwe muko museragirwe mugikamatu mukiongithia tucau twanyu na mukigeri matu ondu twanyu. Asante sana wakili wetu Ndegwa Njiro. Nataka sasa